Sasa bwana sikiliza. Mimi ni mzee wa hapa kitani. Nafikiri unanifahamu vizuri sana. Naomba msamehe bwana. Nenda kazi. Lakini mimi ndukome kuja hapa hata siku nyingine. Sawa, kishasikia. Na ili duko kuliona uliogope. Sawa. Ovyo. Yeye ndio wewe wenyewe tuko kuja kutuachia mitaani. Vipi bwana, mbona naona mnagombana na kijana mwenzio? Mzungu ni story ndefu sana. Hata nikisema nikakusimulia. Kwanza wewe unatokea wapi? Natokea kijiji kimoja ndani kwani kwani. Naitwa John. John. Una ndugu mji huu? Sasa wewe una ndugu utakuwa unaishi vipi mji huu? Mgeni huna ndugu utaishi vipi? Utalala wapi? Utakula nini? Utaishi vipi? Ni story ndefu sana ambayo nikisema nikakusimulia. Kaisi nini inamaanisha? Ndio hivyo tangu nimefika hapa mimi safari yangu ni mfuko na pili mtanga tanga. Una tanga tanga na njia. Sasa wewe mpaka umetoroka huko ilikuwaje? Ni story ndio sana. Lakini napasa. Crash. Shangaza mimi mbona nipe la shule? Era shule? Kwani shule mnasoma na hela? Sasa kuuliza mnasoma na hela? Si mnasoma bure? Ha? Na kuuliza mbona uko kimya? Hapa hauli. Nenda shule. Ukirudi chakula. Natoka nyumbani. Kwa nini umechelewa hivi? Nilipewa kazi nyingi nyumbani. Kazi gani? Kuosha vyombo, kufua nguo, kuchemsha chai, kuwapa chakula kuku. Hivi wewe kwa nini kila siku mtu akuchelewa lakini? Mwani mwenyewe sipendi kuchelewa ila shangazi ananipa kazi nyingi. Mbona dada yako Amida na waishi? Yeye anapoa huru sana shangazi. Sawa, sasa nitamuuliza shangazi yako. Sasa ole wako ni danganya.
mjukuu wangu. Ah, karibu. Mzima. Na shule. Shukrani shangazi. Masikia. Kuna chakula kwenye shule. Nenda kazi. Haya shangazi. Unaenda. Ukale chakula wapi? Kazi zangu umezifanya? Ndio. Umelisha nguru? Bwana nimeenda kwenye mabanda kule ujalisha kuku azijala. Ndio hapa sio. We! Fanya kwanza kazi zangu. Paule. Usipofanya utaenda kula aliko la babako na mama yako. Umenielewa? Unaliangalia? Umenielewa? Sina kwambia wewe. Umenielewa? Haya. Shule kati yeye na hela pale. Mimi mwenyewe hapa sina hela. Nilikuwa nimelala zangu kule. Waona kibanda kimeungua. Hapa nipo sina hela. Yaani sina hela kabisa. Kumpata bibi yako atakupa hela. Mimi sina hela hapa ndio. Kwa sababu bibi yako malengo yake ni makubwa sana kwako. Hapa nipo sielewi nitapata wapi hela. Mimi mwenyewe unavyoniona hivi nilivyo. Ndiyo hivi hivi, wasia, mpate bibi yako. Shangazi, uweze amini, nimefaulu. Umefaulu? Umefaulu nini? Nimefaulu. Ongera mjukuu wangu, umefaulu? Ongera sana, umenisikia eh? Ongera mjukuu wangu, kwanza nimefurahi, umeelewa? Nimefurahi kufaulu mjukuu wangu, wende ukasome huko nakwambia. Yaani nitakuzawadia nikununulie gari, umeelewa? Zawadi yako kwanza. Jinsi nilivyofurahi, umeelewa? Nimefurahi. Wewe unasema faulu nini? Nenda kafaulu ndani na kazi nilizokupa. Unaniletea mambo ya kufaulu. Kwani kufaulu bongo? Nenda. Muangalie kwanza. Yaani sipendi kufaulu, umefaulu nini? Kafanye kazi huko ndani. Kwa yangu. Hongera sana. Yaani leo nimefurahi. Unajua nilivyofurahi leo ni mwangu nakwambia. Kufaulu mjukuu wangu, uende, yaani uende sekondari ukasome na kwambia. Ujitahidi mwanangu. Umeelewa? Si unajua tena na hivyo kupenda. Huyu analishaua tu atafaulu, amefaulu nini? Lakini bibi tumefaulu wote. Kufaulu sio, yaani kufaulu wote sio hoja. Mimi na wewe tu. Umeelewa mjukuu wangu? Nakupenda. Eh? Au upendi mimi nikupende? Napenda. Sasa nataka hivi, unapoenda nakwambia ujitahidi mjukuu wangu unapoenda kule ukasome masomo mema, ujitahidi vibaya, umeelewa? John. Naam. Ondoka na mpeleka dada yako shule. Ninachokuomba ulinde nyumba pamoja na nini na kuku na nguruwe. Umeelewa? Ndio. Wala wako nikuta hawajala. Umeelewa? Ndio. Atashangaza mimi shule vipi?
Shule ya nini? Unataka ukasome shule wapi? Shule mabandani mle kwenye nguruwe utasoma nao. Umeelewa? Umenielewa lakini? Eh, sasa ukasoma mama kwenye mabanda kwenye kuku. Nije nikute hapo umeshaondoka. Ole wako. Shule ukasoma mama. Wewe sasa mimi sio vizuri. Sio vizuri nini na mimi Hamida? Mimi ninapomsema wewe usiingilie. Umeelewa? Wewe unaondoka shule. Huyu atalinda mama, asome mama, walimu wako mama, kila kitu. Tuondoke. Wewe yoni unafanya nini hapo? Nakuuliza unafanya nini hapo kwenye mkeka? Una kazi yoyote unakaa kulalala tu hapa? Unalala nini? Nakuuliza unalala nini? Shangazi nimepumzika. Umepumzika umefanya kazi gani? Shangazi shughuli zote ulizozifanya kwa nyumbani. Kazi gani ulizozifanya? Mimi hata sijaziona kazi ulizonifanyia hapa. Yaani kwenye mabanda nimeenda ujalisha unalalala tu hapa. Nakuuliza. Unajua Joni, nishakuchoka. Unanibana hapa nyumbani. Bora uondoke ukatafute vya kwako na wewe. Hivi ni vya kwangu. Umeelewa? Umenielewa? Atishangaza mbona kusaidia kazi nyingi sana kwa nyumbani. Unachonisaidia nini kwanza? Angalia mimi ndevu. Paka umezeekea hapa nyumbani. Eh? Sasa nachokuambia kitu kimoja. Sitaki uongee kwanza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Ushakuwa mkubwa. Naomba uende ukafanye kazi huko. Umeelewa? Wanaume wenzio wanafanya kazi huko. Wanaume wenzio wameoa. Lakini wewe umekaa tu hapa kama zombie. Umeelewa? Sawa. Umeelewa? Ah, nyanyuka uondoke. Nisikukute hapo.
sana kijana. Pole sana sana sana. Mimi naujua ugumu wa maisha. Mimi naujua maisha. Ah, pole sana. Sasa sikiliza bwana. Nitachokifanya kitu kimoja ni kwamba kuanzia hapo ulipofikia kueleza pana tocha. Kama ulikuwa huna ndugu mji huu, ndugu yako ni mimi. Kuwa huru. Nasema hivi, twende nyumbani kwangu. Kwa bahati nzuri au mbaya, mimi nyumbani kwangu mke wangu amekufa. Naishi na msichana wa kazi tu. Twende ukaishi kule mpaka utaangalia maisha yako yanakufikia. Ukishindwa maisha, basi mimi nitakusafirisha, utarudi kijijini kwenu bila matatizo yote. Lakini ninachokuomba usitangetange, twende nyumbani. Wewe binadamu, wewe ni damu, sio maji tumwage. Tangetange tu hivi hivi. Ha, leo angekuua huyu, singekwambia angekuua huyu. Angekutia keleza mwezi ungekufa. Twende nyumbani. Hapa nyumbani. Ah, pole sana. Haya angekutia mwezi hapa singekufa. Hapa nyumbani. Na bwana John hapa ndo nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwangu unapoishi. Kwa hiyo nivumilie na haya mazingira yetu. Haya. Mambo ni kumbe sana. Mimi hapa. Bwana kwa bahati mbaya mimi hapa naishi na msichana wangu. Ndio anasaidia shughuli zake. Kwa hiyo nakuomba uishi naye kama dadako. Ila tu univumilie hali yote itakayotokea. Mama, najua wewe ni mkubwa. Unajua uvumilivu. Sawa. Na unapotaka kufanya mambo yako mtu mwenye uvumilivu. Eh? Kama dogo basi utanivumilia, kubwa tutakutana na mimi taliongelea, talimaliza. Ila tu nimefurahi kuishi kwa uhuru hapa. Feti! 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 Hebu njoo mara moja. Basi ndio bwana, nikumbilia na zingira nye ndio hivyo hivyo bwana. Mamona? Shikamu. Huyu ndo msichana ambaye mimi anamsaidia shughuli zangu. Ehe, huyo tukole chinae naye mpaka madadako. Feti, huyu ni kijana wangu. Naomba umuone kama kakako. Atakuwa naishi hapa. Mvumilie. Ishi naye hapa. Ndugu yetu. Karibu sana. Naomba mchukulie mzigo wake umwekee ndani. Basi, nikuache upumzike kidogo. Karibu sana. Sawa shauri. Malabo bwana Thomas, unaendelea vizuri na kazi? Ah, naona mambo yanaenda vizuri. Yanaenda vizuri. Sawa, sababu najitahidi tajidi kurekebisha rekebisha. Ni kweli. Sasa. Naam. Bwana mimi malalamiko yako nimeyafanyia kazi. Maana siku zote ulikuwa unalalamika wewe ni kupiga yangu, mimi ni kupiga yangu. Na kweli naiona hali hii imekuzidi. Na kweli. Sasa nimemleta huyu kijana. Huyu hapa. Huyu kijana anaitwa John. John. Awe anakusaidia. Itakali vizuri sana. Hapa kufunguzia sana uzito. Kweli. John, huyu ni kijana wangu, anaitwa Thomas. Ndiyo ambaye anashughulikia hapa. Sasa naona si vizuri wewe ukae bure nyumbani wakati hapo pana kazi za kufanya. Basi wewe unataka sana utamani kufanya kazi. Utashirikiana naye
Basi tunanyang'anyana nyang'anyana hivyo hivyo sumu sumu. Tunaona mwenzi anapopendeza bwana. Anaona. Tena mzee mzee itakuwa vizuri sana. Yaani hata busali yetu itachangamsha. Asante sana. Tunamwona alipo. Anamwona. Na ameshaoa huyu ana mke wake. Amesimbani mtu bwana katika maisha yake. Haina shida. Jaji na anafanya vile ambavyo anaisema. Asante sana, nashukuru sana. Yaani mzee wangu umefanya vizuri. Nashukuru. Yaani sasa hivi busali yetu itachangamka vizuri. Sasa kwa kuwa mimi nina shughuli nyingine za kufanya. Bwana Thomas na Bwana John. Kwanza hongereni sana. Asante sana. Nawapa hongera kwa kazi nzuri. Sasa nafikiri ujio wako wewe Bwana John umeongeza maendeleo hapa. Biashara imepanda juu kabisa. Na wateja wengi sana. Sina cha kusema. Mimi nikwambia yani biashara imeshachangamka sasa hivi. Wewe mwenyewe unaiona tofauti na zamani. Nimeona. Umeona? Nimeona. Iko vizuri sana. Iko vizuri. Hongera sana Bwana John. Bwana John hongera sana. Asante. Siku hizi naona unafahamu vizuri hii kazi sasa. Nashukuru sana. Furaha yangu haina kifani. Sasa nimekuja hapa mara moja tu kuja kuwapa hongera ya mdomo. Lakini mzigo wenu wa pesa nimeutaalishia kila mmoja na wake nyumbani. Ah. Hey, lazima mfurahi wanangu. Asante. Mjisikie kwamba na nyinyi mnafanya kazi kwangu. Huyu ananijua mimi. Kirudi nyumbani tu mnafurahi. Ila kitu kimoja sipendi. Pesa nitazokuwapa. Naomba tafadhali msinywe pombe. Mfanyie maendeleo mengine. Huyu sina wasiwasi naye, lakini wewe mgeni. Hapana mzee wangu, mimi sina mambo kama hayo na hata huyu John nimekaa naye mzee hana tatizo. Nimekaa naye siku nyingi sana. Kweli eh? Ah, mimi nimeweka tahadhari. Lakini namfahamu sana huyu bwana. Toka kazini, nyumbani, nyumbani, kazini. Kwa kweli tunaendelea vizuri sana kwa hiyo. Bwana John. Nimefurahi, nimefurahi, nimefurahi. Furaha yangu haina kifani kwako. Hongera sana bwana mdogo. Hongera sana bwana mdogo. Utakula vyangu vya uvunguni. Utakacho kwangu utapata. Hongera sana eh. Haya, mimi nafikiri niwaache, muendelee na kazi na watakia kazi njema. Haya, hongera sana eh. Basi mzigo wenu kitoka na hapo kwenda. Wewe si hofu juu yetu, sababu mara nyingi mtu akichukua viungo vingi kama jinsi ambavyo umechukua wewe, kwa tuna uwezo wa kumletea mpaka nyumbani kwake. Kwa hiyo kuwa na amani kwamba tutaleta viungo nyumbani kwako na maua yote ambayo umechukua na kitu ambacho yani miti au miasho kitu nini, tutaleta nyumbani kwako. Sawa dadangu. Kwa hiyo si hofu kabisa, madam mawasiliano yako yapo hapa. Basi wewe yani amini tu, kesho muda fulani tu mzigo wako unakuja kwako. Basi haina shida. Kwa mtaletea wali na msema? Kesho. Sawa, basi tutasiliana. Ngoja nikuache maana kuna mambo fani kazi nishana za kutele. Bila samani. Lakini samani, hii ni nje ya ofisi. Labda ndani ya siku mbili zinaweza kupata nafasi kukuona. Kwa juma ngapi labda? Ani wewe nafasi yako, kwa sababu unajua basi tuko wawili, kwa hiyo ni swala tu la kumwacha kuna wapi endelea biashara mimi nikajeta nikaonana nayo mara moja. Sasa nadhani ngakwambia Jumapili nika busy na mambo yangu, wala kwamba Jumamosi na nika busy vile vile. Kwa hapo labda tutawasiliana. Usiogope lakini ni stories za kawaida tu. Ya, ni maisha tu na hizo kitu. Na sio najua ni msichana na mimi pia ni kio. Kweli mimi ni msichana na mwanaume. Sawa. Ni mazungumzo yako ya ndio sana. Kwa hiyo ni mazungumzo gani nitaongea mimi na wewe? Kawaida tu. Wala sio mbaya. Ni maisha zaidi ambayo naweza kuzungumza nayo.
basi nina shida. Tafia. Nitafurahi sana kwa na wewe. Nitafurahi sana kukuona. Nitapata nafasi kukaa mimi na wewe wili nikaisi kwa na. Mzee, kama nilivyotangulia kukuambia awali, huyu ndo msichana ambaye kwenye moyo wangu mimi nimemwona, na sihizi kama kuna msichana mwingine ambaye anaweza katokea zaidi yake. Natamani siku moja awe mke wangu, awe mke wangu pia. Maana hiyo sawa sawa, nimekusikia vizuri sana. Kwa jina anaitwa nani? Anaitwa Angel. Angel, sawa sawa. Bi Angel, unamfahamu? Yeah, unamfahamu eh? Yeye anataka awe mke wake mtarajiwa. Umekubali? Sana. Eh? Mm. Vizuri sana. Manake mama, mimi nakuuliza hivyo na maana yangu. Hawa wanaishiaga maneno tu. Matokeo yake anamchezea msichana wa mtu, anamtupa. Unaona eh? Sasa ndio maana nakuuliza unamfahamu huyu? Madhali unamfahamu. Basi mimi nafikiri hilo mama, sina matatizo nalo. Karibu sana mikononi mwetu. Sema mzee, kwenye swala la kusema kama nadhani ndio nitamuongopea ni kitu ambacho siwezi kusema. Nadhani unanifahamu vizuri. Vizuri tu. Mhm. Naam. Kwa siwezi kuenena tofauti na vile ambavyo japo kwa kipindi kifupi umenifundisha jinsi ya kuishi na watu, jinsi ya kuwafanya watu wawe watu, jinsi ya mimi kujifanya kuwa mimi. Kwa hiyo sidhani kama naweza kufanya kitu kingine tofauti na vile ambavyo. Na ndio maana nimefika hapa kwenye kikao. Na kuamini mwanangu huyu nimemlea mwenyewe. Na ndio maana hapa tunapanga mipango hiyo. Eh mama, mimi nimefurahi. Ndendana. Ndendana sana. I see. Mko vijana, mtazeeka pamoja. Kama mimi na mwalimu mke wangu, tumezeeka pamoja. Eh. Kabisa. Sasa cha kufanya kitu kimoja. Mipango yote tuachie mimi na huyu bwana. Tutakaa, tutapanga, tunahakikisha ili zoezi tunalifanikisha. Na si kwa hivyo patachimbika. Na huyo ndo kama anakamata. Sana. Mtoto wangu mwenyewe bwana anataka mwenyewe. Haiwezekani bwana. Lazima watu wanywe, wale watagaragara sana. Navunja kibubu. Mimi navunja kibubu. Sana. Kwa nini bwana? Kwa hiyo mama, karibu sana mikononi mwetu, karibu sana nyumbani. Utafika, najua utanilea mama na huu mzee tena huu unanilea tu. Asante sana. Asante pia baba wangu. Asante. Karibu sana. Asante sana. Wenyewe siku hizi vijana siku hizi wanasema sio kuonjana kwanza kabla kuolewa, labda kitu kama hicho.
Ndio maana kuuliza umesha na nini? Hapana baba. Eh, unajua? Tumoni kwenye sana. Unajua ni jambo zuri sana. Eh? Yaani mtu unapokuwa na msichana kama wewe au mtoto mdogo kama wewe. Anapokuwa anafikiria ile hatua kutaka kuolewa, ni jambo zuri sana. Kwa sababu wengi wanasema siku hizi hataki kuolewa mapema. Anasema kwamba au fulani kuoa mapema, anasema kwamba bado starehe sijamaliza na nini. Lakini mwanangu wewe kwa umri ulionao mpaka unafikia tu kuolewa, ni jambo zuri sana. Kwa sababu kama kafikia hatua hiyo, ina maana ni vizuri. Sasa vipi labda muonekano wake unavyomuona? Ni mtu anayejishughulisha, ni mstaarabu, hata kwa mavazi pia ni mstaarabu. Yaani mpaka nifikia stage imeniambia niambie lazima. Mimi baba tunanijua. Mungu ana basi gani tulikuwa hapa nje. Wewe haujapita. Labda niseme kitu kama hicho. Sasa mimi mtu kama huyu kwa kweli hapa nyumbani kwangu simtaki mwanangu. Ni kweli kabisa. Mzazi hutakiwi kumkatalia mwanao aolewe. Lakini hata utakubalia unasema tuangalie na wao wenyewe au waolewe wenyewe. Sio mradi tu katokea mume atakuoa, sio mradi tu katokea mwanamke atakapooa, lazima sasa tuangalie. Ila tu nitakwambia kati ya kesho kishukutwa ni lini nitakuwa na nafasi. Ndani ya siku mbili kati ya kesho kishukutwa. Basi walete kwa sababu na maswali machache tukaribu. Lakini sina matatizo na sina kipingamizi kwa hilo. Isipokuwa jioni nitakupa tu maelezo kwamba ni lini nitakuwa niko huru kati ya kesho na kishukutwa. Unajua bwana Thomas, ndio maana nimeona tumekaa mara hapa leo kwa jambo moja tu ambalo napaswa nikwambie. Wewe rafiki yangu karibu sana, ni mtu ambaye nakubali, ni mtu ambaye nahisi kukuambia kitu na wewe ukanielewa. Zimefika siku za wewe sasa kunisindikiza kwa kina Angel. Baba yake na wazazi wake na familia yake kwa jumla kanijue na ikanitambue uwepo wangu na mwanangu mtoto wao. Kwa hiyo naomba wewe ndio mtu wangu karibu na kuna watu kama hiyo. Yaani pate support yako. Kwanza nikupongeze sana kwa hatua uliyofikia. Kwa sababu ni hatua nzuri sana. Yes. Na ni hatua yenye mafanikio. Kwa sababu wewe umekuwa rafiki yangu tangu kufika hapa mjini. Yes. Sitoweza kuangusha katika swala hili. Sitoweza kuangusha na wewe ni wewe tu. Unajua. Labda uniambie ni siku gani ambayo tutaweza kuondoka huko. Yaani naomba tufanye kila kitu ambacho kinaweza kufanyika ili niweze kufanikisha lile ambalo nafanikisha, kwa sababu napenda sana Angel. Kwenye moyo wangu, yani si maneno tu matupu. Unajua hapa mjini ukijengea tabia fulani inakuwa ni kama ngao kwako. Na hapa mjini utaishi vizuri sana. Kwa swala lako hilo ndio wasiwasi, wewe ni rafiki yangu mkubwa sana. Wewe ndio washaka. Tutakupeleka mpaka tutamaliza swala zima. Wacha maisha yaende ili mambo yaende mbasha. Kwa sababu kila kitu kimepangwa na kila kitu kinaenda vile ambavyo Mungu anakusudia kiende. Ni lazima nifanye hivyo kwa sababu ni rafiki yangu. Unajua ukimpata mtu ambaye mnaendana na tabia, muonekano, ni lazima tu itakuwa kama hivyo. Basi ni wewe mtu. Wala usipo. Haya ni maisha ya kawaida tu. Ondoa wasiwasi. Ila fresh kunywa pombe usiogope. Wewe tumia. Sawa. Tumia nifanye kile unachokifanya. Wewe nani? Wewe mhudumu, leta mbuzi. Kwa sababu pombe ni kwa chakula.
Au mimi nasema na uzoongo. Haya ni maisha ya kawaida tu. Haya ni maisha ya kawaida. Ana siku moja moja kwa mwaka mara moja atumie. Kawaida ila usiwe mlevi kila siku nakunywa tu mapombe. Lakini nikukubali. Eh? Yaani ukonyesha tofauti yoyote. Asante sana ndugu yangu. Ondoa shaka kabisa katika swala hilo. Ondoa wasiwasi. Hakunywa wala usinywe kiuoga kwa sababu kila kitu kipo. Yes. Ah mimi na kwa nini? Wewe nani? Wewe si mbuzi vipi bwana? Sawa. Karibu sana. Mimi nashukuru kwa utambulisho ambao nimepewa. Na kama nilivyosema na mwenyewe kwamba mimi ndo babake. Na huyu mimi ndo mwanangu wa pekee. Na mama yake alifariki muda mrefu sana akimwacha kwa angalau mdogo. Na kitoka kipindi hicho sikwahi kuoa. Maana nimejua nikioa huyu mwanamke nikimuoa anaweza kaa na roho mbaya katika sehemu nyingine. Lakini mwanangu nimemlea kwa hali hiyo hiyo. Nimemsomesha mpaka leo inafikia hiyo kupendana. Kwa mimi nashukuru sana. Labda tu niseme tu kwamba unajua siku zote chips hazina ukoko. Lakini hata kitu kina ukoko, sio leo nimebadilisha jina na itamba. Umeelewa? Na maswali matatu ya kuuliza. Swali la kwanza, umempenda hasa mwanangu kwa dhati na unapenda unataka umuone? Ndio mzee, unampenda. Unampenda, unathibitisha hilo. Swali la pili, unaishi kwako au katika familia? Na je, una kiuwezo, unajiweza kuweza kumudu kuishi na mwanamke? Sasa unajimudu na swala tatu nitakuuliza ni la kijinga sana. Lakini pamoja na ujinga wa swali ndilo litakalo kupatia mke au litakunyima mke. Na naomba ulijibu kama ilivyo, yani ukweli na uhakika. Una madeni na unadaiwa? Kama nilivyosema kwamba ndilo litakalo kupa mke na litakunyima mke. Unadaiwa. Unajuaje? Unajuaje kama anadaiwa au adaiwi? Labda nikwambie kitu kimoja, mimi nakufahamu pika wewe. Kuliko wewe unavyonifahamu mimi. Nina uhakika kwamba kuna sehemu unadaiwa. Uongo kweli? Mimi naomba uniambie kweli. Isifikie kipindi ukaniongopea mimi baba mkuu wako mtarajiwa. Naomba uniambie kweli, unadaiwa au daiwi? Kidogo unadaiwa. Dami ni zana, una kogo la kubwa. Una maneno adaiwa, sindio? Sasa, kwa jibu lako hilo kwa sababu unadaiwa, umepata mke. Nenda kamlete mshenga, tukamilishe taratibu za kuoana. Hamna tatizo. Mimi na hapa ruhusa. Karibuni. Asante sana mzee. Haya, basi ruksa. Situende. Naweza kukaa. Hapana, mradi swala lao kuja nalo tumeshakubaliwa. Ina maana kuanza sasa hivi wewe unatarajiwa kuchunga wao. Kwa hiyo waache waende. Kwa cha msingi walete barua hapa, kwa mtu mshenga alete barua. Ukamilishe maswala. Mungu amempata mwanangu. Umaliza swali zuri. Unajua hata siku moja mlango wa fridge wa kawaida mazia. Na mtu anagonga hodi anapoingia chooni na kutoka hapo. Na ukitaka ugundue umuhimu wa makalio moja ndio kinyesi. Na kinyesi huwa kinamwiba mtu anafanya gari kwa miezi mingi. Sawa, sawa mwanangu. Nitakuelimisha. Unajua kukaa karibu na dawati la mwalimu sio kitu cha kupasimsiani. Kukaa karibu na mahakama sio kitu cha kujua sheria. Na kukaa karibu na godown sio kitu cha kupata kazi la. Hapo ni masuala tu ndio unapata kazi. Maana yake. Ukiona jume la nyani linazaleka jua limekwenda mashariki. Na kufafanulia. Maana yake ni kwamba yeye na mwanamume
ina maana kuna siku atakapo shughuli zake atarudi nyumbani hana kitu. Lakini kwa sababu sio muoga kukopa, atamkabili Mangi, atenda kumkabili Mpemba ili aweze kukopa vyakula mwanangu ule. Lakini kama angekuwa ni muoga kukopa, ina maana yule hana kitu, mgeanaje mwanangu utapata hiyo fedha yake. Kafurahi mimi nuka kwenda vipi? Sana. Mama unachanganya. Mimi nakubaika, shule ya kujibu leo. Mimi sikumuogopa, unajua sikote gariba au ogopi mkoi. Kweli. Babi kuja kwa chifu ndani. Kweli baba. Kweli. Unajua kukaa karibu na mahakama sio kujeshi. Kukaa karibu na darasa la mwalimu sio kujeshi kwa sisi hapa. Na kukaa karibu na guru. Unajua mwanangu ni kuambia kitu kimoja, hata babako anafurahi kwa sababu kitendo ulichokifanya ni kitendo ambacho mimi mwenyewe nimefurahia. Unajua wengi wa wasichana wa siku hizi huwa yani wanawapa shida wazazi wao. Maana yake ni kwamba wanashika ujauzito, wanazaa watoto, halafu wale mabwana wazao nao wanawakataa. Matokeo yake hapo ndio uzito wazazi wa kuwalea walikuwa sio kuwa na baba. Mimi sisi kwa baba na baba. Wanao baba lakini baba zao wanawakataa. Mfano kuta mtu mwingine, msichana pengine mama yake au baba yake mwingine anampelekea mtoto. Mwisho wa mwezi huko anapelekea mtoto 1000. Itampelekea kwa matibabu. Itamsaidia kula. Itamsaidia kupata. Au mambo mengine. Unajua sijui kwa nini wasichana hawabadiliki. Mwanamume anayekupenda kama mwanamume anayekupenda wewe, kaamua kabisa kuja nyumbani, kuja kujionyesha na kuonyesha lengo la kuoa. Lakini unaona mkutana barabarani, sio sababu uzuri wake, utanashati wake, sio mwenyewe sio unaita chini, sio unaita nini. Umetoka hapo mkutana nyumba kupokea wageni, matokeo yake ndio uzito huo, matokeo yake ndio uzito na kadhaa. Hebu jaribuni kujifunza, mwanamume anayekupenda upate barabarani. Mwanamume anayekupenda atakuja kwa wazazi wako na ataamua kufanya hicho kitu. Siku hizi wasichana wanawake mmekuwa rahisi, ndio maana hata ndoa zimekuwa ghali. Wewe mwanamke kwa kitu na kuku tu, wewe kila mwanamke mtoto mdogo wa miaka 15 20 18, mimi hapa na miaka karibia 60, lakini kwa chips na soda tu twende. Kweli wewe badilikeni jamani, kweli badilikeni jamani, yale maadili ya zamani yamesema monyoka. Mimi nadhani kwa sababu siku hizi kuna jando na unyago. Zamani ujando na unyago kwa sababu watoto wa kiume wakenda jando na kufundishwa, watoto wa kike wakenda unyago na kufundishwa. Hakuna hicho kitu. Wenyewe ukiuliza utendawazi, tunakwenda kisasa. Mbona mtembee kwa chini mguu? Mimi mwanangu nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Mwana mwanangu. Kwa hiyo nifanye. Amina. Tukiongea ni kweli. Ukiandama zangu wote wamelala majumbani. Na naomba wamekataa. Yaani maisha wanaoishi sasa tangu yeye alisema, "Sasa kina nini kufanya hivi? Kama je nitamwibisha baba yangu?" Kule kukubali koki nimekubali mwongo wangu. Hapa hakuna cha ndoa wala hakuna cha nini. Na wewe utaishi bila kuolewa kufa. Labda niatangulie mimi kufa. Nasema hivi hata nikifa na kutolea radhi. Kwa sababu ukiolewa tu basi. Na baba yako gani? Kwa nini unakanitia muni muni wewe unataka mambo kijinga mimi wewe? Mbavu sana wewe. Kee! Mungu mkubwa wewe. Kwa nini unakanitia mimi kwenye kwenye kufuja? Hapa kwa sababu hapa hakuna cha ndoa wala hakuna cha nini. Hapa hakuna cha kuolewa. Nimesha kuambia hakuna cha kuolewa. Piga ua kutoolewa. Labda mpaka mimi nife. Pinga sana wewe. Sasa kwa nini nimekuelewa? Nikutania mwanangu, kawa yangu iko wapi baada ya kuendelea? Bora. Ni stendi matendo. Haya mama. Ah, unaje nichekelekea mnaonesha mpaka tujio. Sasa mama. Kawa yangu la. Mambo vipi? Safi safi, sivyo huko. Kwetu kwema, ni nyinyi. Niambie. Wow. Wewe mimi unasema kweli?
basi gari yani natamani hata saizi nipande gari hapa ninge. Ila ngoja nimwage mama hapa lakini bali mimi napanda gari saizi na kuja huko kesho asubuhi kama ninahitajika naweza nikaje. Poa. Ah poa baadaye. Size dada. Salama mali yako. Salama. Usilini. Ah nilipokea simu kama kwenye kampuni yenu kuna nafasi za kazi. Naweza kuona boss. Subiri kidogo. Ndio bosi, kuna mgeni wako. Asante bosi. Amesema uingie. Pitia mlango huo hapo. Santa. Thank you.
mimi ni bambogo, bambogo Joni, huwezi amini. Joni? Joni gani? Huyu Joni mwanao, ni mwenye kampuni hiyo. Aliyekuwa anafagia mabanda ya nguruwe. Alikuwa anamfagisha matundu ya kuku huko, sio alishenjiwa, sio kuku. Huyu. Sasa hivi amekuwa tajiri. Huwezi amini. Amido naongea kweli? Sasa mimi na matani na wewe. Matani hapo lakini sio kwenye ukweli. Mtu asiyesoma alikuwa anachelewa kwenda shule hapa. Nimeona mbio hizi siku zote. Yaani dunia haina mmoja. Haina mmoja, yani amekuwa tajiri na usikufichi. Mzuri. Wee, amesema siku mbili hizi atakuja, utamuona huko. Anakuja. Yaani amekuwa tajiri. Yeye ndio mwenye makampuni yale, yeye ndio mwenye kila kitu ofisini, yani ndoto tu anacheza na kiti. Uwezi amini. Amida, mimi uso wangu ndio uficha hapa jamani. Yaani nilikuwa na yaani namtesa hapa, anafagia mabanda, anachelewa shule. Umeona? Hapa yeye ndio alikuwa mfanyakazi. Wewe unawahi shule leo, yeye akawa na makampuni. Ameniahidi anakuja siku mbili hizi atakuja na ana mwanamke. Wewe ni mzuri, tumeona. Yaani amekuwa boss. Unajua leta jibu. Hey, na kuna mzigo kaniambia mkwete, kuna zawadi yako. Huyu ndio ana simu hii hapa. Yoni wewe. I'm going to go to the house. Alafu leo amekuwa tena na kampuni ya kuajiri wewe. Nafanya kazi kwake.